Na furaha kwa kuona nimeongeza mkataba kwa timu Vipers. Ni timu kubwa katika Uganda mzima, ni timu nzuri inaweza kwa kila mtu anaweza kaifurahia. Kwa hiyo niko happy sana kwa kuona nimeongeza mkataba. Tunajiandaa kwa kuona kama season nilizoongeza tupate kutumika vizuri na nipate kutumika na wenzangu vizuri ili tupate kuona kama miaka niliongeza nitapata kubaki itawezekana kubaki katika timu ya vikombe, na tunajiandalia Champions League, labda tutafanya vizuri Mungu akipenda. Nice.